Habari, karibuni tena kwenye channel yangu ya Veronela urembo na fasheni. Hapa hapa utakuwa unajionea mishono mbalimbali ya vitenge pamoja na vitambaa. Hakikisha tu unabonyeza neno lililoandikwa subscribe ili usipitwe na video zangu mpya. Nawapenda sana, ni siku nyingine tena nawaletea mishono mizuri sana kama unavyoona. Twendeni tukaangalie, ni video nzuri sana. Hakikisha tu unaangalia hii video mwanzo hadi mwisho, like video. Twendeni tukaangalie na video yetu nzuri.